Kwa majina naitwa Wycliffe Shikuku, aka kijana wa Ruto. Na mimi ndiye majority leader hapa ya Bunge ya Mwananji. Majority leader, mimi hapa. Na wacha nianza na Chebukati is criminal. Is a criminal and should be behind the bars. Raila says. Surely. Unajua huyu Raila sijui anakunywa bangi? Ama nini? Surely. Yani, tangu lini Chebukati akakuwa criminal? Tangu lini Chebukati akakuwa criminal? What's criminal? What's criminal? Unless Raila haelewi maneno mtu akiitwa criminal nani? Chebukati's office iko kwa constitution ya Kenya. Chebukati is the chairman of IEPC. Kwa hivyo uwezo kusema chairman with the role given to him by the condition of Kenya, accept play that role, unamita criminal. Raila is a criminal now. Raila is a criminal.